namuona pia Aziz Ki Stefano cheza Shimanura. Tanzania 1 anaificha, anaanza haraka, atakufanya counter attack. General Moses Biri, Samir Yasin, Simba anajitafuta. Agustin Okra anawakia Mwamba Lusaka, anaificha na mweka Okra katika nafasi. Agustin Okra katika tabu ya Kariakoo. Agustin anaweka cross kumtafuta Mayele, wanaondosha Simba. Ni foul free kick kuelekezwa Simba. Dr. Harid Yaucho, dakika 45 za kuhesabu zimekamilika. Erasto Nyoni, mikono usoni, bila shaka ni dua anaomba, na haya ni madhambi ambayo ameyafanya Mzamiru Yasini kwa Ali Daucho. Maeneo ya hatari, kama Yanga watakuwa na specialist wa mipira ya namna ile. Nyuma ya mpira, Faisal Salum yupo na Aziz Ki, na Aish Manula akijaribu kuweka ulinzi wake vyema. Stefano Aziz Ki ni mzuri pia kupiga Fiki Kizi. Stefano, Stefano Aziz Ki, hii ni free kick ya kigaidi sasa, free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia, bonge la bao linafungwa hapa. Moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo lililofanana na hilo. Leo ni Stefano Aziz Ki, wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stefano Aziz Ki. Aishi Manula angefika pale kwa namna gani? Tazama hii James Samuel, utata, utata, bao halina mbambamba. Wow! Aziz Ki, nyota kutoka